xildhibaanka golaha hoose ee baarlamaanka ismaamulkan gaariisa ahna gudoomiye ku-xigeenka aqalka baarlamaanka u matala waaxda iftin mustafa cabdirashiid sambul ayaa ku guulaystay inuu ka mira dhaliyo riyada gabar ku dhaqan gudaha magaalada oo in badan ku haminaysay barashada xirfadda macalinimada. Maasi Mahihu Rimrutu oo ka shaqaynaysay xarunta lagu iibiyo cuntada fudud iyo cabitaanada ee magaalada tan Gaarisa ee loo yaqaano Crispy Hub ayaa xaadirtay macadka barashada macalinimada ee magaalada tan Gaarisa. Maasi ayaa sidoo kale u mahad celisay wakiilka golaha deegaanka waaxda iftin Mustafa Cabdirashiid oo dareemay muhiimadda ay leedahay macalinimada, waxayna sidoo kale aysan ka tegin doorka uu arrintan ka qaatay. Milkiilaha Crispy Hub mudane Abubakar Maxamed Axmed oo xiriiriya ka ahaa inay suura gasho arrintan. My name is Masi Wamboi Mahioha. I'm from Murang'a, Gatanga Ward, my constituency. I went to Ngararia High School in Kandara. In Kandara, I got a C+. In 2021, that's when I did my Form 4. After there, didn't go to college. So I came to Garissa. I've been working at Crispy and for a few months, and my boss, Abu, helped me to connect with a speaker in Garissa, who is called Mustafa, who have given me an opportunity to go to school at Garissa Teaching College, and they have offered school fees and everything. They are catering for it, and I thank God for that. May God bless them, and I promise I won't take the opportunity for granted. I'll make it work. After college, I'll give back to the community, like a way of saying thank you to Abu and Speaker Mustafa and for the people of Garissa. So I will be a teacher in Garissa, and it's a give back and a thank you to people of Garissa. Kwa majina yangu naitwa Damaris Wanjiku, ama most of the people hapa Garissa wananiitanga Damashiko, na pia niko na forum ingine inajiita Friends of Garissa and Madogo. Sasa place tuko hapa inaitwa Crispy Hub Garissa, na iko opposite Dujis, na niko hapa kwa courtesy of CEO Abu. Sasa tumekuja hapa kwa niamba ya msichana anaitwa Masi. Masi ni msichana niliitwa hapa na MCA Iftin Ward ama Deputy Speaker Mustafa. Waliona yu msichana anauza hapa Crispy Hub, wakaona ni kama ako underage, but CEO hapa Abu akawaambia msichana ni msichana amemaliza form 4 na alikuja kuomba kazi hapa. Msichana alikuja hapa kwa hii hoteli ama hapa kwa hub mara kama 4, huyo CEO akimnyima ndio aangalie kweli kama ni msichana amesoma ama amefikisha miaka due according to the katiba ya Kenya. Ndio Abu akaona ni msichana amesoma na amemaliza, na akafuatilia wazazi wake wakiwa huko nyumbani, na akapata wazazi wake wanaishi huko Gatanga constituency Murang'a county. Abu akanipigia akamchukua kama msichana wake wa kazi, lakini akampe kazi for the period of 1 week, lakini hiyo kitu ilimsumbua sana. Akaona huyu msichana amepita mtihani vizuri na alipata C+. Akaona akainfof Mustafa, the Deputy Speaker of Garissa County Assembly. Wakakaa chini, wakaona wasaidie msichana. Ndio walichukua jukumu, wakaenda Garissa Teachers College, wakaongea na principal hapo na akapewa nafasi. So Abu na Mustafa wakaamua kulipia huyu msichana school fees, the whole school fees of the last term, yote wakamaliza. Wakachukua jukumu, wakamfanyia shopping. Na mimi kama dama, kwanza wakanipigia simu, wakaniita, wakaniambia story tukiwa na ndugu yangu Thiong'o ako hapa nyuma yangu, tukasaidia, wakanisaidia, tukaenda na yeye, tukampeleka medical, tukaenda tukamfanyia shopping ya kwenda shule, na msichana tukaona ako sawa. So mimi kama dama Shiku, venye naweza sema, mimi nataka kuchukua hii nafasi kushukuru Mustafa
na Abu kwa kazi mzuri wamefanya. Sijawahi ona hii kitendo imefanyika kama Garissa County. This is the first time these people to come together and kusaidia one of us non-Somalis. Sasa fenye mimi nasema Mungu wa Mungu ni Mungu anaweza warudishia na waendelee na huyo moyo. They keep up with that spirit na waendelee kusaidia wengi sana. Na mimi fenye naweza abia Abu na Mustafa, huyu msichana hata kama mpeleka shule, make sure muwe mnafuatilia huyu msichana amesoma, na hata siku ya graduation mtuite hapa sema tena tuseme thank you. Na yeye msichana Masi, ukienda shule work hard na ukumbuke hawa watu. Pia nataka kusema hivi, kama kuna mwana Kenya ama either kama kuna mtu ako na roho ya kusaidia, especially hawa watu wajajiweza, tafadhali mujitokeze. Kwa nini? Kuna watu wako hapo nje, wengi wamesoma, wamepita vizuri, na wazazi wao labda hawajiwezi. Na tunaona siku hizi basari fadi zinapeano, lakini hasifiki wale watu wanahitajika. Tunapata some of MPs ama women rep ama even governors wanapata hizi basari, lakini instead sifikie kwa hawa watu maskini ama wale watu wajiwezi, wanapeana kwa watu wengine. Lakini these two gentlemen, Mustafa and Abu, wamechukua jukumu yao na wakasaidia huyu msichana. So mimi naweza sema nimewakagratulate them, na watu wengine wa mfano wa Abu na wa mfano wa Mustafa wachukue wasaidie wengine, hata kama sio hapa Garissa, hata bura zingine waende wakisaidiana na hii. Okay, I'm Thiong'o Kamau. I'm a business owner in this town. I'm born in Garissa, been practicing business for a long time. And I'm proud today to be associated with Mercy for the scholarship she has gotten from our able deputy speaker and from CEO Crispy Hub, Abu, who is also a good friend of mine and a good business neighbor. I'd like to say thank you to all of the supporters, including me. And today is a lucky day for Mercy. She'll achieve her dream because of us guys who are involved. And I would like to thank the Lord for this day and for all the support she has gotten. I would like to tell Mercy to work hard and utilize that opportunity she has gotten. It is very rare. And to also putting God first for the opportunity she has gotten. And after school, I know she will perform and she will get a better life afterwards. My name is Mr. Ali. IBTY College. We are very happy that the way you have managed to assist this lady who is actually vulnerable and who cannot be able to assist herself. It is good that you have at least come forward and assist one of our needy students. These are the kind of people we need them, so that they can help the society and they can be able to give back when they are able to finish their course in the institution. So we also encourage, we help everybody who is needy and who cannot be able to help himself, so that we also care for the less fortunate in the society. So thank you, Abubakar na the M. Mustafa, the deputy speaker, for assisting her. And I believe the way she's been assisted, she will also try to work hard and also they assist the community back. So thank you very much, and may God bless your hands. Thank you.